na Malaki Nasoro. Hizi ni harakati za ushushaji wa majani katika nyumba yetu kwa mzee wetu ule. Alhamdulillah, kama panavyoonekana hapo, ushushaji kwa kishusha vizuri sana, na mzee amepumzika pale pembeni. Lakini pia kuna changamoto ambayo kidogo ameniambia yenyewe hatukuikumbuka kweli, na mazingira haya nitakuzungusha uweze kuyatizama. Mzee, umesema kuna changamoto gani nyingine? Sauti kidogo. Changamoto nyingine ndio ni kuhusu choo. Sina choo. Hauna? Ilikuwa inatakiwa nitengenezewe choo ya imara ya kuweza kuchukua miaka mingi. Basi inshallah, shukrani, tumelipokea. Asante. Na Malaki Nasoro, kama unavyotazama hapa, haya ni mazingira ya nyumba ya huyu mzee. Hivi vilikuwa ni vipagara vya zamani, na hii ndio nyumba ambayo iko inashushwa kule, inafanywa ubomoaji. Kama unavyoona hapa, tukizunguka upande wa pili pia, kama anavyotuambia mzee wetu, hana choo. Mzee hana choo kama panavyoonekana huku. Tunarudi kuendelea huku. Hapa kuna kijibafu cha majani, sio choo. Ni kijibafu kwa ajili ya kukidhi haja za kuogaoga. Tena kimetengenezwa kama hivi. Kwa hii ni bafu upande wa nyuma huu wa nyumba ya mzee. Kwa hiyo kiujumla hakuna choo mazingira haya. Kapa anavyoonekana huku ni upande wa mashamba ya watu wengine. Hana choo. Hiki ni kijibafu kama nilivyokuambia, na huu ndio mlango kuingia kwenye bafu lake. Ni maalum kwa ajili ya kuogea tu. Kwa hiyo choo kabisa hamna, kwa sababu ni mazingira ya porini, na maana haja zao zote zinakidhiwa katika vichaka. Hawana sehemu maalum ya kutupa stara yao, kuhifadhia stara. Alhamdulillah.